Kwa majina anaitwa Kika Ngakani. Mimi ni mkaaji wa hapa Karobe. Mimi ni challenge wa hii shamba. Naangalia hii shamba hivi na hiyo utapani. Mimi njo mkubwa naangalia hapa. Hii kulima tulianza tangu 2017, tulianza na mtama. Baada mtama punde likula watoto wa karibu. Tukaamua tukafanya meeting na FAO na WFP. Wakasema afadhali watufanyie damu. Na hiyo damu ilichimbwa na tukaogota maji kama mvua inanyesha kwa laga. Na tukaanza wakatutengenezea hizi net. Hizi net zitengenezwa na WFP. Na hao ndio walichimba hiyo damu. Na ndio tukaingia humu juu tukawa tukifaa shamba kidogo kidogo hapo kwa Otapan. Ndio tukahamia kwa net. Hapa kwa neti tuko watu 300, wakulima 300. Hata mimi peke yangu ni challenge, lakini mimi tena ni mkulima. Tuko watu 300. 150 ni host community, 150 ni refugee. Ndio hiyo. Kuhusu mbegu, mbegu tunapewa na FAO. Jembe tulipewa na FAO. Mafunzo tunapewa na FAO pamoja na county government. FAO inatupea mafunzo ya kama sisi komiti gisi ya kumanaji hapa. Kama kuko mizozo na wakulima, aje tunaweza tatua hiyo mzozo. Tulianza tangu 18 tulivuna, 20 tulivuna, kumwisho na maji kakata. Mtu peke yake ndio anajua hii shamba yangu ndafanyia nini. Lakini gisi sisi tulifunzwa hii ni kilimo biashara. Kama we sagi hivi mimi si kulikunde, mimi ndauza. Nikiuza kama hii line moja hapa tunauzisha shilingi 300. Na kwa bede moja kuko hii mabedi, kwa shamba moja kuko bede saba. Hiyo saba, cha sasa 300 mara saba, inakuwa 2,100. Nikitosha mwele 250 juu tunapewa tu mbegu limoja na tupewe tena. Sagi hivi nikivuna, hiyo mbegu ingine ndanunua peke yangu. Nikipanda hivi hii shamba moja ama hii mbili tatu, kwa siku napasha kwa navuna kilo 20 kwa siku. Na kilo 20 kwa siku ni shilingi 1,600. Just imagine kila siku 1,600, 1,600. Sina kushinda mshahara. Tunataka maji. Tunataka bowl, ile bowl, hata kama atupoe maji ya mvua, tuko na tank, maji inaweza ingia kwa tanki kama tunakosa maji ya mvua. Juu majira hapa Turukana ieleweke. Na tukipata mvua tunaweza stopisha ile kwe kama akiba, tunatumia kwanza yenye tumeopoa kwa laga. Aina mimea hapa tunapanda kuko kunde, ndio wanaita cowpeas. Kuko sukuma, nyanya, kitungu, dodo na managu. Ndiko kwa ratiba ya shamba. Hatujafunzwa aina gisi ya kupiga. Kila mtu anakuwa na mafunzo yake yenye anatoa kwa mahali ametoka.